Na Joy. Mwambie nakuja bwana. Nakuja sasa hivi asiwaze. Niko TZ nakuja mtoto wa kike. Mnajali nini? Mna shida? Nini shida? Eh. Bwana, afu mimi situmii hizo pombe za rokoroko, sawa eh? Pombe za roko situmii. Eh. Na umwambie na mwambie na huyo mwingine. Mwambie mezani kwangu leo sitaki pombe za roko. Tubadilike kidogo, unajua. Anye nzeni. So unahudumia kwa bili? Anzeni. Mwambie mimi naeke mambo yangu yale. Sijaacha. Eh, hey, chipsi yegi? Nimeimisi. Chipsi yegi, zege. Na mbuzi portion moja. Nakuja sasa, yani sasa hivi. Mzigo wako? Hey, Mungu wangu, ni kama ungekuwa nimewacha usunge ni chambra. Nakuja nao. Sasa hivi ngo kuchukulie. Nakuja sasa hivi ngo niingize kwenye pochi kabisa sawa. Haya mpenzi wangu. Nipeni dakika 5.